Songa kidogo nimalisana na hawa ndio sasa nimalisana na wewe kabisa. Hawa ndio mimi namalisana nao. Songa hapa, songa hapa. Na sai wachanga hizo sababu hiyo. Ngoja. Na uliza wewe. Hero ngoja. Hero. Naona ukiwa na macho tatu. Macho tatu? Hebu angalia. Wacha kudanganya mimi wewe macho tatu. Wewe ndio nilikuwa natafuta. Amuka hapa. Amuka wewe. Na uliza wewe ni mara ngapi mwenyeshosha? Nilikuwa nimekuja. Ni mara ngapi mwenyeshosha? Nilikuwa nimekuja kuleta pesa ya chama. Ha? Wachana na huyu mama. Washia mimi. Wachana na huyu mama. Wachana na huyu mama. Wewe ndio nitakuonyesha. Unaniacha. Wewe una unacheza na Masai wewe. Unacheza na mimi. Una Shika mdomo. Shika mdomo. Wapi? Shika mdomo ni wewe. Shika mdomo. Shika mdomo. Nafikiri mimi. Unasikuja. Unasikuja. Unasikuja.
kuja hapa. Kuja hapa. Nikonge wapi sasa hii? Hii nikonge wapi? Nimalize. Eh? Amuka wende kwenyu. Amuka wende kwenyu. Sio amuka wende kwenyu. Nimekufa. Eh? Utafukua kesho saa 10. Eh? Mimi ni mnoma sana. Wewe naweza malizia wewe. Ndugu atumi. Hiyo mama ameenda wapi? Hiyo mama ameenda wapi?